zile vitu ambazo demu wa Facebook alikuwa anafanya kitambo asifanyi sana sahii. Sahii ameconcentrate sana na kubuild hii brand yake ambao wanatengeneza na Ogobina. Na hivyo basi hatuwezi tukajua ni kipi ambacho wamekipanga. Unajua labda wamempea hii time ndio ajibrand kwanza, then after branding herself, then sasa vitu zingine zinaweza pia like na kuna functions nyingi sana ambazo tumekuwa tukiona Ogobina akiattend, na kwenye zile functions I think kila mtu hapa ni witness, unaweza realize ya kwamba hatujakuwa tukiona demo wa Facebook pale sana, na kwenye zile functions ambazo huyu demo wa Facebook anapia ni zile functions ambazo zimearijiwa ama ni hizi event ambazo zimekuwa arranged na Ogobina mwenyewe, kama hizi homecomings zao ambazo wanafanya, kama hizo shows ambazo wanapiga wakiwa wawili, na pia wameweka kina recommend. So hizo shows ndizo show ambazo unaona demu wa Facebook anapia sana sana, lakini kwenye hizi show zingine, for example kama kuna event mahali, atumuone yule demu wa Facebook sana mwenye tunaona ni Ogobina. Lakini sasa kuna zile maswali ambazo Ogobina anaulizwa kila mahara, anaulizwa bibi yako wapi, ama anaulizwa demu wa Facebook wako wapi, mbona hawana yeye kwenye hizo function. Na kile ambacho Ogobina anasema, Ogobina anasema kitu cha kwanza demu wa Facebook labda ameshida busy the whole day, sasa aliamua acha aende akalale. Kitu kingine pia ambacho Ogobina amekuwa akisema wanaume wa Nairobi ni mafisi sana, na hivyo basi aweze akakubali huyu demu ambaye ni demu wa Facebook akue anapia pale kwenye zile event, manake anajua atakuja tu pale kusumbuliwa mpaka na interviews na vitu vingi sana, na watu wengi pia watakuwa wanamsumbua pale. Hivyo basi sijui kama huo ndio ukweli, manake tumekuwa tukiona kwenye labels, ama kuna watu ambao wanatengeneza labels wanasaini wasanii, na hivyo basi kwenye wale wasanii, kama huyu msanii ajaitwa function na kufuatiwe hizo ma processes zote, aezi akakubalika aende akafanya any event ama akaende perform kwa any event. Na hivyo basi hatuwezi tukajua kama huyu dem ni kukaziwa na kazi yango na Ogobina, ama ni kipi ambacho huwa kinaendelea, manake kwa since aingie kwa hiyo ni tumekuwa tu tukimwona sana kwa zile event ambazo anapia, ni zile event ambazo wamearrange yeye na Ogobina, kwingine ni kwa hizi weekly shows ambazo wanapiga, kwingine ni kwenye channel yake ambayo ni demu wa Facebook channel ambao wanapiga show zake yeye mwenyewe. Hivyo basi hatuwezi tukajua kama ni eti ako under management ya Ogobina. Sasa kwenye zile vitu ama kwenye zile event ambazo Ogobina anaenda, huyu demu afai kuenda, ama labda huyu demu hajakuwa invited. Hivyo basi hizo ndizo vitu ambazo nimekuwa nikiangalia. Kitu kingine tunajua demu wa Facebook ni mtu ambaye alitolewa sana huyu jamaa anajulikana kama Churchill, na Churchill ndiye alitoa huyu demu kwa game, na tunakumbuka demu wa Facebook akipeana story yake yote akisema venye aliapia pale kwenye edition ya Churchill show, na kutoka hapo sasa ndio nyota yake ilianza kung'aa. Na tukiangalia recently, hatujaweza kuona demu wa Facebook akipiga sana show zake kwa Churchill show, na tunaelewa Churchill show ni show ama ni editions ambazo ama ni event ambayo imekuwa ikipigwa frequently. Na hivyo basi hatujaona huyu demo ambaye ni demo Facebook akiapia pale. I think it's now ama ni mwaka sasa umeisha kama hatujamuona yule demo wa Facebook akiapia kwenye hizo show za Churchill. Na hivyo basi hatuwezi tukajua kama sasa hivi ni bei yake imepanda ofisi, inaweza kuwa imepanda, manake sasa hivi ni demu ambaye anafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, na sasa hivi ni mtu ambaye anatengeneza kamkwanja vizuri sana. Na hivyo basi hatuwezi kujua kama ni class imepanda ama ni niche yenyewe kimepanda, manake sasa hivi zile vitu ambazo demu wa Facebook alikuwa anafanya kitambo asifanyi sana sahii. Sahii ameconcentrate sana na kubuild hii brand yake ambao wanatengeneza na Ogobina. Na hivyo basi hatuwezi kujua ni kipi ambacho wamekipanga. Unajua labda wamempea hii time ndio ajibrand kwanza, then after branding herself, then sasa vitu zingine zinaweza pia, lakini this year ambayo ni 2024, demu wa Facebook ni mtu ambaye ameweza kung'aa, ama ni mtu ambaye maisha yamemkubali in short, na sasa hivi anafanya tu vizuri. Hivyo basi mpaka wakati mwingine, kwa heri na wakati mwema.